Oya, oya, oya. Vipi? Mzee wa upishi, mzee wa kuchopoa. Sikia nikwambie. Ndio niambie. Unajua? Ukipika wewe unasikiliza na ladha ya music. Muziki mzuri, kuna muziki ambao umetoka katika timu inayoitwa Ololilo Music. Umeupata huo muziki huo? Ah, Ololilo Music. Unalifahamu? Kaka mimi kiukweli lile kundi nalifahamu na wale watoto kiukweli wanaimba vizuri mpaka wanakela. Yaani kumbe unawafahamu vizuri kabisa. Kaka wale mimi nawajua vizuri. Kuna nini? Mzee, mimi nilikuwa nategemea kwamba kama unawapata ningesikia ka music analia. Ololilo Music. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Wewe unapata vizuri wewe. Ina maana kuna mtu kuna nyimbo ambayo ameitoa mpya. Bonge la ngoma. Sio ngoma, ni bonge. Kwa YouTube kote saitupia tayari. Mashine. Wewe acha utani. Haki ya Mungu. Wao jamaa kiukweli hao bwana kiukweli hao bwana wanajua. Hebu ngoja. Tusiandikie mate? Kitu hilo hivi. Ndio. Hapa. Ah. Ololilo Music. Mama Charlotte. Mama sika machozi. Mudumu leta ntalipa, zungusha wote gisi tulivyo we. Wakivunja chupa, mini na mbongo nitakulipa we. Leo ni kukesha, ni kukesha, ni kukesha we. Yani mbaka majogo, ni kukesha, ni kukesha we. Tunakesha popo, ni kukesha, ni kukesha we. Nyama zipoza kumwaga, mudumu basi wejaraza. Na ukimaliza sani jaza, hakuna madola. Jaza maneno, staki maneno. Acha nidera. Kaburi ya nisubiri we. Speni maneno. Acha nidera. Staki mizozo, staki mizozo. Acha nidera. Kaburi ya nisubiri we. Staki mizozo. Acha nidera. Kula mbongo na ba mama. Kulazo. Kula mbongo na ba me. Kulazo. Kula mbongo na ba mama. Na kwanza wa zamani walisha semaga mauti ni kingo. Funja mifupa bado na meno. Mama Devi. Na nini maneno maneno ndugu zangu. Cheni mini leo jana bado mda wangu. Kawaka sipendi watoto napenda gavi mama. Lovi na nipaga mambo na miunwe chibaba. Hata nikinywa pombe pesa zangu pesa zangu. Si bicha mtu pesa zangu pesa zangu. Ya mina kula vyangu pesa. Nipe leso yako kwanza. Chukua ya peleso. Hii ni sufuria. Hii ni sufuria. Kaka kwa YouTube inapatikana vizuri tu. Hii inapatikana vizuri kabisa. Wewe. Bila wengi bila chenga. Kaka ndomba ni kaidaloni. Tuwe tukaidaloni. Unasikia ngoja kwanza. Sasa na usi maharaka kwanza. Jo. Tuandike. Unajua lakini jina lake? Jo. Aya.